Mkuu wa wilaya ya Ludewa ndugu Andrea Tsere akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe ameongoza zoezi la upandaji miti lilofanyika wilaya ya Ludewa katika kata ya Madope kijiji cha Mselesele. Zoezi hilo liliongozwa na kauli mbiu isemayo miti mazingira yangu Tanzania yangu naipenda daima. Zoezi hili la leo la uzinduzi wa upandaji wa miti katika mkoa wa Njombe ilipaswa kufanywa na mkuu wa mkoa wa Njombe injinia Marwa Rubira. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe amepata dharura, yuko mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kazi maalum. Amenikaimisha mimi nifanye kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe. Pia mkuu wa wilaya ya Ludewa akiwa katika zoezi hilo alikemea vikali uharibifu wa mazingira unaosababishwa na utoroshaji wa moto ufahamikao kama moto kichaa. Amekemea vikali uharibifu huo na kutoa rai kwa wale wote watakaobainika na uharibifu huo kuchukuliwa kali za kisheria. Mkoa wa Njombe kuandaa mashamba kwa kutumia moto. Mashamba yale yanakuwa na mabua. Na wakati wanaandaa mashamba yale wanakusanya yale mabua na yachoma moto. Alafu wanaacha ule moto unasambaa, baadaye wanasema moto kichaa umetoroka. Wanaita moto kichaa. Lakini wataalamu wa kilimo katika kanuni bora za uandaji wa mashamba ya kilimo hakuna swala la uandaji wa shamba kwa kutumia moto. Yale mabua na zile takataka zinatakiwa ziwekwe pembeni mwa shamba, baadaye yanakuwa mbolea aina ya mboji. Kwa hiyo mkoa wa Njombe umesema, serikali ya mkoa wa Njombe imepanga kuwa ili kupunguza uharibifu wa moto wa miti iliyopandwa na miti ya asili na uharibifu wa vyanzo vya maji utakaosababisha upungufu wa maji kwenye vyanzo vinakauka, mito inakauka, tunaharibu ekolojia, tunapounguza tunachoma hata viumbe hai wanaoishi huku, wadudu wanakufa, wanyama wanakufa, tunaharibu ekolojia. Pia diwani wa kata ya Madope alisisitiza serikali kuwapa kipaumbele wananchi katika zoezi la utunzaji wa misitu kwa kuweka sheria rafiki zitakazolinda wananchi. Niombe sana kama serikali inaweza kuwafanya wanaozunguka huu msitu wawe ndio walinzi wa huu msitu. Itatusaidia hii misitu kutopungua mara kwa mara. Historia huko nyuma inasema waliwekewa utaratibu, kukiwa na shughuli za fire break wanapewa wao wana kijiji hapa wanazifanya, na misitu hii ilikuwa iungui. Pia walikuwa wazuri kuingia kokota kuni ndani. Walikuwa wanaingia kokota kuni ndani kwa masharti ambayo sio kama yale ambayo yako sasa hivi. Walipoona wanabanwa kwenye vile vipengele ambavyo wanaona wao kama wanabanwa zaidi, wakaamua kuacha. Hivyo ule ulinzi wa karibu kwenye huu msitu unakosekana. Sasa kama unakosekana, niombe pale ambapo kiliondolewa hicho kipengele, basi muone namna kukirudisha hicho kipengele, ili wanaozunguka huu msitu ndio waulinde huu msitu. Kwa sababu wanasema huko nyuma ulikuwa msitu wa uungui, kwa sababu wao ndio walikuwa wanaulinda. Shughuli zote za ajira zinazohusu huu msitu wao ndio walikuwa wanahusika. Kwa msitu ulikuwa uungui.